kubadilisha uongozi wa Kenya. Unajiamini? Mimi nataka baada ya wewe kutoka hapa utaenda pale kwenye ile jamii sawa? Sawa. Jaza ile form ni bure kabisa, hakuna malipo, sawa? Sawa. Mradi tu sio lazima uwe kiongozi, mimi uwe na mapesa kwa mfuko, sawa? Okay, ndio. Unajua vijana ununuliwa, si ndio? Unajua watu ununuliwa hata wa mama pia. Haya. Haya. Kwa mama ununuliwa? Eh. Aje. Miatano utakula miatano. Sasa tunataka tuseme, usichague mtu kwa sababu ya pesa. Mimi nakuuliza swali mzuri kabisa. Ni wabunge watajilipa mishahara mingi ama ni walimu? Hiyo ni yenu. Kura yako mimi nitakaoa kwa ujao. Sisi tumekuja kukuambia kiongozi wa